Leo ni Scientific Tuesday my friend. Na tunataka kujiuliza kwa nini punda haiwezi chelewa kuita 5 AM? Ni kwa sababu iko na kitu tunaita circadian clock. Hata jogoo 3 AM iko na circadian clock. Circadian clock ni yenye hata ukilala kuna kamtuka nacho dreamland. Kakisumbuana na mashetani, kakianguka kwa shimo, kakikibishwa na shetani, inaitwa circadian clock. Hiyo saa Mungu aliweka ndani kwa sababu alijua binadamu ni mtu wa kuharibu. Anaweza kuja atoe 1 minute. Unajua 1 minute is equals to 15 degrees. So akitoa 1 minute, punda inachelewa na 1 minute, inachelewa na 15 degrees to the left. Unajua kuenda to the left ni kutembea. Kumaanisha inachoma calories ikitembea. Na ikichoma calories, hii mayai inafai vibrate. Tuseme for example, hiyo punda inabweka. Uiongeze 2 volumes, uongeze 2 bars. The more unaongeza, inasikia kitu kinaitwa caffeine, sababu inachangamsha. Caffeine iko kwa hii chai. So ile chai inafaa ikichangamuka sana inaingia hapa ikiwa whiskey. The problem kwa hii research ni ati tuko na only 2 species za punda. One ni Equus asinus. The other one ni Equus bucheri. Equus asinus iko huku Kenya. Kumaanisha we have a very good discovery. Unaona Lamu? Lamu kumejaa punda. Kumaanisha tunaweza tengeneza whiskey. Lamu ikue a county of whiskey. Ubaya punda ya Kenya ni ati inatoa only 3 milliliters. Ile Equus bucheri inaweza toa 75 milliliters pa kubweka. Unaona? Na hiyo punda iko China. So lazima tuende na Primcat Safaris. Tuende pale China, tuchukue punda ya kutoa 75 milliliters. Ambayo inaweza jaza hii whiskey. Is it not a good brilliant? Nikishapelekwa na Primcat Safaris pale China, Canton Fair, ninaendea punda yenye inaweza jaza hii whiskey. Hiyo punda ikikuja ikunie, ama iharibu hewa, inaongeza ions, ina stimulate the air. The air gets excited, hii bulb inawaka. So, pale tunafaa tufanye research tujiulize, hii punda inaweza patikana wapi? Mtu ambaye ametembea China, anajua kuna Shanghai na Wu. So unaangalia ni punda gani mzuri? Unaangalia Equus asinus ni Afrika. So unaangalia Equus bucheri. Equus bucheri iko pale China na Shanghai. So unaiendea. Ilikuwa domesticated in the year 1871. So hiyo huwezi endea. Unaendea ile between millennial ama 2000s na saa hii. Ndio hii. Eureka. Nimediscover. So, scientist Motiga anataka kutake advantage. Aende na Primcat Safaris between 13th na 22nd October. Hiyo ni first phase ya Canton Fair China trip. Hiyo unaendea building materials, machinery, housing equipment, hizo zote na electronics. The second phase ni between 22nd na 31st October. Hiyo nayo unaendea vitu kama consumer goods, gifts, home decorations, vitu kama hizo. Black sheep, everybody.